fanya bali yana mahindi ndo yapo yani baba tu zaidi na tena baba umana mimi ndio kupeana pesa mimi ndio kupeana pesa nisaidie tu nja sina sina tafuta mimi sijakuona tafuta umesikia Wale ujinga eh? Leteni pesa na kitu. Ah, tukia kwanza tukule. Siko ubaya leteni. Ona, wewe tulia. Ngoja, enda ulete maji ya kunywa. Leta pesa kwanza. Oh, ndaga ninunue maji. Ah, maji. Eh, leta maji, leta maji. Leta maji kwanza. Leta maji. Leta maji. Leta maji. Leta maji. Wewe, leta wewe. Oh, karibuni customer. Sana. Wewe, jamaa wangu ilikuwa imekoma kweli. Karibu. Hii ni supu ya mboga ama ya nyama? Bwana. Umetuletea supu ya nyama? Ametuletea supu yangu. Nasa kuna mimi. Ya kuku. Hii mandazi ndani ngozi ya pusi. Waite ndio ile mandazi. Harakisha. Ah, kwa mpole. Wewe utakuwa mchapu chapu wewe. Bana wait up and customer utatoroka. Kidheri kama ya kuku kwa chapati. Sawa. Chapu chapu. Eta maji. Bana njoo mama wewe. Ena vitu yenyewe ni tamu. Hii ni tampon. Hii ni tampon. Kuna mmoja hapa. Ilikuwa ya ngangama ya. Eh. Yesu poni gari. Hata mimi umenimwagia tu supu ndio nakunywa. Mhm. Yesu poni ya black hapa. Waita. Yesu poni ya black. Ulikuwa nitake kwa green. Supu inakuwa ya brown ama ya black? Kuna mwenye anahitaji kitheri na supu ya miro. Yeah. Yeah. Kama iko oh. Leta, juu mimi niliitisha ya kuku. Leta. Amenipatia kidheri. Wacha kileta supu ya miro. Sawa. Ya ng'ombe. Pesa pesa. Pesa. Nipa pesa bwana. Ngoja ni pesa. Mwingine. Joy. Wewe ngoja mimi nishipe na nitakupenda. Beanza. Boss ni mtoto. Toka hapa. Ona vile ananuka. Pane ni chakula pane kwa la pili. Nalipea maji nusu kwani nimenunua. Ai, hiyo hotel namna gani? Nikusaidie. Siku tu tatu. Sijakula. Nisaidie. Na wacha nikuombe. Eh, kubwa. Kubwa. Na mbona bora nikuja hapa hivi anataka chakula unaweza msaidie? Kumsaidia ama anataka kununua msaidie? Unaweza kuweko na roho ya huruma boss. Oh! Eh? Wewe msichana, wewe venye unakujanga hapa au wateja wenyewe na wao wanakuja kukaa hapa. Wao wanaomba chakula. Lakini Wao wanaomba chakula. Unawapea free. Hii mandazi yenye wanakula unawapea free. Lakini tai unawapea free. Eh?
Acuapa ingine. Wewe. Ba. Sikundiji zijao kusaidia tu jambo. Toka pana tegeteke pana amuka. Nani alikutuma hapa kwani? Hapa hakuna vya bure bana, hakuna vya bure. Ee. Wewe unaona kama mandazi tunanunua tuunga tunaenda chukua chuka wanatupea unga wanasema ndio hii unga chukua aenda mpigie watu kawe mandazi ndio. Kwenda huko pana. Wana wewe. Wewe kijana. Nitakuchapa teke. Ala. Nibuti angalia. Sawa. Aja. Dawe. Wewe. Ndani na chama. Nenda huko wewe. Hey! Yaani mnataka vya pura hapa. Kwanza wewe utanijipa pesa wewe. Utanijipa pesa wewe. Wewe umpafu nyinyi. Twendeni mnyape na huko pia. Watu wanakuja kuletea tu shamba kwa kazi yangu kama nyote. Wewe kama wakati wa watu kuja hapa ndani, kwani vya bure viko hapa? Hala. Yaani mtu mwenye alikuwa anafukuza kwa hoteli. Acha kwa nini shiki vitu yangu kai kwa sana. Asante Mungu. Hati na barakoa yangu. Ah.